Hii ni taarifa ya habari kusomewa na Hamisi Kenya. Kwanza ni muhtasari. Rais Daniel Arap Moi leo katika ikulu ya Nairobi alitoa mchango wake binafsi wa shilingi nusu milioni kusaidia walioathirika kwenye mkasa wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita. Na wakati huo huo, Rais Moi alipokea jumla ya shilingi milioni Vita hii acha Kenya, nchi yangu.